Usikuwa na haraka na pressure na siasa. Whatever is there for public good is so minimum that you don't have to stress yourself. Can you imagine tutakuwa na wabunge 650 kina Tiren na Chepkut? Wewe ni tayari tutawapimia uniform. Watu 650 utawajua namna gani? Lazima tuwapimie uniform na ikiwezekana ikuwe yellow na tai ya red. Imagine 650 members of parliament. So nikiwaambia raia msikuwe na pressure, this is all about politics. Relax. Ikikuja ukiamua kupiga piga. If you don't want car. Hii Kenya sio sukuma wiki. Haiwezi isha. The most important and valuable thing, particularly for us in this county, for as long as we maintain peace, sisi tuwe na amani, tuendelee na mambo yetu. Hii bibi ya itakuja na itaenda. Sisi tabaki tu. Kama ya uko na kioski, kioski yawe itabaki. Si ati bibi ya ikipita, kioski itaongezeka. In fact, tunaweza funga kioski kwa sababu tax itaenda juu ya kulipa mshahara ya wabunge 650. So, tudumisha amani. Kama wa Kenya, na musikia kutoka kwangu kwa sababu mimi ndio mwanasiasa. Hii maneno ya bibi ya iwache kuangaisha nyinyi akili. Hiyo ni mambo ya watu wa kupigiwa kura na wale wako kwa ofisi kama mimi. Kwa hivyo umesikia kama na mwenye wako anasafu tu tamu sanaongea maneno ya bibi ya. Kwa sababu wote wameanza kuomba Mungu sikuje tuanze tano fresh. Sasa wewe tano fresh yako ni gani? Wewe ukiketi hapa iko tano fresh yako wapi? Wacha kuangaika na maneno ya siasa. Ile mambo inaendelea kwa hii BBI, tumesema kama ni inclusivity, ni mzuri. Shared prosperity, sawa. Lakini nisiwadanganye, 90% ya BBI ni maslahi ya wanasiasa kama manda. Wewe unafikiri mimi mtu ya mwaka 46 na ritaya naenda wapi na naona BBI inaleta tano fresh? Hata kama sisemi mjana usiku naambia Mungu tafadhali aragize hiyo BBI na hiyo ni asikaoni. Kwa hivyo kama wa Kenya, mutashikwa na ansa bure na kukosa usingizi bure. Na ile mambo inaendelea mingi hapo ni maslahi yangu. Maslahi Raila atakaye kwenda nyumbani. Kwa hivyo tusikuje tukajikosesha usingizi. Ya pili, tusikuje tukagawa kuwa na migawanyiko unnecessary ambaye itasaidia wewe kama mwananchi. Hii kitu ya BBI kwa maoni yangu, nyinyi raia relax. Fanyeni kazi yenu. Kama uko na hatua endelea kuuza na kutafuta bei nafuu. Kama uko na mahindi uza na kuanza kununua mbolea. Kwa watoto, peleka shule. BBI wachie sisi. Tutajaribu tu tuwezavyo tuongeze mambo mzuri yenu, lakini mjue 90% ni yenu. So usiniangaikie. Bwana azidiwe. Tukolale vizuri. Ama namna gani? Si namna hiyo. Hakuna haja ya kudanganyana na tunasimama mbele ya naibu ya askofu. Na tuambie, unajua kando na hii siasa hata sisi tunataka kwenda mbinguni. Ama mnafikiri safari yetu tunataka kumalizia hapa? Hata sisi tuko na plan ya kufanya bidii kwenda mbinguni. So hatutaki tuwadanganye na msihangaike. Hii BBI vile inaenda, tuwajue wanasiasa, tung'ang'ane, tukimaliza tumekubaliana kama ile IDBK ya zamani, tukuje tuwaambie tumekubaliana twende mbele. Mambo ya BBI hiyo isiwasumbue akili. Hii BBI is not about you. It's about sisi wenye tuko kwa viti. Sisi wengine tulikuwa tumeona tunakaribia kwenda nyumbani. Unajua Mungu anafanya kazi kwa maajabu. Sasa BBI naona referendum inakuja. Na kuna president. Yule katiba ilibadilishwa, Moi akaanza 10 fresh. Sasa mimi naona hii BBI inaweza kuja, naona 5 fresh iko hapa pia. So, nini msihangaike na stress. Hii BBI sio yenyu raia. Hizo kusukua hapa mpaka unashikwa na ansa. Mpaka unataka kufanya demonstration. Hii BBI wadana nani? Sisi wengine unaona tuongei kwa sababu tunaona kama Mungu analeta baraka kupitia kwa hiyo BBI. Lakini ukisoma hapo hauoni bei ya maziwa. Wewe unaona bei ya maziwa hapo? Ukisoma hapo hauoni mambo ya kahawa. Wewe unaona mambo ya kahawa?
unaona tu maneno ya expand executive, regional government, na unajua wanyoasha hii na new constitution, ni kama ile Biblia inasema, behold the old is gone and the new has, tumunaenda kanisa. Wajwe mtu asiende kuleletea hapa kesho, ati huu, kwanini unataka kukuamilia kwa ofisi. Hapana, Biblia ndio inasema, behold the old has gone and the new has, so if the new BBI comes, hata mimi ni tano, fresh. Na sijasema, si nini ndio mnasema? Mmesikia watu wameongea maneno ya BBI hapa. BBI ikuangaishe. Wajanini nayo, mambo yenu ni namba mwisho huko. Hapa tunaongea maneno ya Prime Minister, Deputy Prime Minister, President, hapa tunazifungua tano, na kwa hiyo mmesikia yako yuko wapi hapo? Ndio unakosa usingizi ya BBI. Ikikuja kupigia kura ipotee. Wizi. Isipokuja maisha yaendelee. Lakini ya muhimu kwa watu wa Tanzania, watu wa Wazingishu, watu wa North Rift na Wakenya kwa jumla ni ya 2022 iende juu, rudi chini, kushoto kulia, tupigie mheshimiwa William Ruto kura kwa rais. Kila mtoto kwa baba yako anajulikana, ajulikani kwa na nafasi ya kuwa kitu katika dunia hii. Mambo ya usalama na maneno ya kuweka, we are very serious. Wale watu wanafikiri watakuwa kiketi wakipanga mikutano mingine, waambia wajani na sisi. Yani watu ya zeptiri tumezikia. Na mjue mimi ni governor. Hata wale wanarugaruga na kusema wanataka kuwa governor. Mimi bado niko governor mpaka tarehe 22 mwezi wa 8 saa 6 usiku. Na mkipanga mchezo kulete mtu fake naweza kataa kwa ndoma. Ndio mnasikia? Hii ni kaunti ya maendeleo, hatutaki mchezo. Sisi tunataka kuwa city. Tukue compare na Nairobi. Na kwenda hiyo barabara, tumeweka msingi ya kutosha. Kwa hivyo wale watu wanakuja hapo, ni watu wa watu wakuja watu ya kazi. Hapana hii watu ya kulete incitement hapa. Oh, sijui hii, sijui ile. Hiyo maneno tulitoka huko zamani. Sina mna hiyo. Ama hini watu ya jatire kumu kato mbuo kwa hiyo sabuli. Si hapa kila mtu anataka kwa aso na kote vitu yaka aende nyumbani. Ajitegemee kwa maisha yake. Hiyo ndio kitu tunalitaji sisi zote katika kaunti hii. Bora wewe upate nafasi ya kufanya kazi yako, basi tuendelee na hiyo.